Habari, karibu kwenye mfumo wetu mzuri wa Swahili Duka. Niko hapa kukuelekeza mambo matatu ya muhimu kuhusu mfumo wetu. Leo ni kwenye session hii nitakava vipengele vitatu. Nitakava namna ya kufanya mauzo kwenye mfumo wetu wa Swahili Duka. Nitakava namna ya kuingiza bidhaa mpya kwenye mfumo wetu wa Swahili Duka. Lakini pia nitakava namna ya kufanya purchase, kuingiza mzigo ambao ni mpya, kwa maana ya mzigo ambao umeisha kwenye mfumo wetu wa Swahili Duka. Kwa kuanza, hii panel unayoiona ni panel ambayo utaiona ukiwa umekwisha login kwenye mfumo wetu. Hapa utakutana na dashboard ambayo ina taarifa za msingi kuhusiana na biashara yako. Hapo tunaona ni total sales, mauzo ambayo umeyauza. Hapa ni net sales ambayo inapatikana kwa kuchukua total sales, kutoa invoice due pamoja na expenses. Lakini hapa utaona kuna total purchase, hapa utaona kuna purchase due, hapa kuna total purchase return, hapa kuna invoice due, total sales return na expense. Hapa nitaongelea vitu vitatu, halafu vingine utavikuta kwenye channel yetu kwenye unaweza kutazama kwenye channel yetu kwenye video zingine. Hapa kwenye total sales itakuwa inaonekana mauzo ambayo umeyafanya kwa siku husika, na hapa net sales itakuwa inaonyesha net sales ambayo itakuwa ni sales kutoa expenses ambazo umezifanya kwa siku husika. Hapa total purchase ni manunuzi ambayo utakuwa umeingiza kwenye mfumo kwa siku husika. Kitu cha kuzingatia ni kwamba haya yanayoonekana hapa ni mauzo ya siku husika. Just in case ukitaka kuangalia mauzo ya siku zilizopita, utakuja hapa ambapo pameandikwa filter by date. Hapa ni kwa namna ya haraka, lakini mfumo wetu una sehemu ya ripoti hapa ambapo unaweza kuangalia ripoti zote za biashara yako kwa urahisi. So kama ukitaka kuangalia biashara zilizopita, mauzo yaliyopita, utabonyeza hapa kama unavyoona hapo imeandikwa today, yesterday, siku 7 zilizopita and whatever, kulingana na namna ambavyo unataka kuangalia. Tuanze kwenye eneo la kuuza ambalo ni eneo ambalo nimesema nitalizungumzia. Namna rahisi ya kuuza kama wewe ni mmiliki wa duka ni kwa kubonyeza hiyo sehemu imeandikwa POS. Ukibonyeza sehemu hiyo ambayo imeandikwa POS, mfumo utakuleta kwenye screen ambayo itakusaidia kufanya mauzo kwa haraka. Hapa pembeni nimeweka bidhaa ambazo ni za mfano ambazo zitakavyokuwa zinaonekana. So bidhaa zako zote zitakuwa zinaonekana upande huu wa kulia, alafu hii screen hapa itakuwa ni screen ya kuuza ambayo itakuwa inakuonyesha mauzo ambayo umeyafanya. Kuna namna mbili za kufanya mauzo. Kuna namna ya kwanza ni kwa kuselect hiyo bidhaa husika upande huu. Ukiselect hii bidhaa, kwa mfano hapa inaambia product out of stock, na hii pia iko outside of stock pia. Let's see, product be out of stock. So ukibonyeza hii bidhaa hapa itakuja kuonekana hapa pamoja na gharama yake. Labda kwa dakika kadhaa uniruhusu niweke stock kidogo ili tuje tuendelee vizuri, uone namna ambavyo inafanya kazi. So good, nimekwisha edit hapa, nimeadd stock kwenye bidhaa moja ili tuone namna ambavyo inaonekana. Nimeadd hii bidhaa inaitwa homepage. So kama unavyoona, hii bidhaa ni mfano kwa ajili ya mafunzo ninayoyafanya hapa. Hii bidhaa imeingia hapa, namna ya kwanza ya kubonyeza. Namna ya pili, unaweza ukaisearch hapa, unaweza ukaisearch na itaingia yenyewe hapa, home. Hiyo kama unaona hapa zimeongezeka, zimekuwa 2. Hiyo namna ya pili. Namna ya tatu, kwa wale ambao wanatumia barcode, nitaonyesha na wakati tunajifunza namna ya kuingiza bidhaa. Kama una ile barcode scan, unaweza ukascan alafu itaongezeka hapo. Hapa kinachoonekana ni idadi ya items ambazo unauza. Hapa ni total price ambayo itakuwa imepatikana, na hapa ni kiasi ambacho kinatakiwa kulipwa. Baada ya hapo utabonyeza cash. Ukibonyeza cash, tutakuwa tumefanya mauzo tayari ya hii bidhaa. Kwa wale ambao wanapenda kuprint receipt, kuna aina za receipt hapa ambazo zinaonekana, na receipt unataka ya namna gani zinaonekana hapa. Lakini unataka colored au sio colored, receipt zinaprintiwa hapa.
hapa. Yes, hii inaonekana hapa ni receipt. Kwa mconnect printer yako utakuwa na uwezo wa kuangalia aina gani ya printer unataka kuprint. Amina aina gani ya receipt ambayo unataka kuprint. Hapa juu kutakuwa na details za muhimu, jina la duka, kama utakuwa umeweka tini hapo kwenye usajili wako, kama utakuwa umeweka eneo la biashara, kama utakuwa umeweka namba ya simu, zote vitaonekana hapa. So hilo ni eneo la kwanza ambalo nimelikava, eneo la kufanya mauzo. Ukitaka kurudi nyuma, unarudi hapa. Then baada ya hapo ukija home hapa, utaona yale ambayo nilikuwa ninayasemea kwamba kwenye ile dashboard itaonyesha mauzo ya siku. Kwa mfano hapa nimeuza shilingi 3000 pale kwenye ile mfumo. So hii ni siku. Kwa mfano nikija kaangalia, niangalie jana sijafanya mauzo yoyote, kwa maana ya jana sijafanya testing yoyote, ndio bana hakuna kitu nachokiona hapo. Hiyo ni namna ya kwanza ya kufanya mauzo, na namna ya kwanza ambapo mteja anatakiwa kufanya mauzo. Namna ya pili ni namna ya kuingiza bidhaa mpya. Nakuja hapa kwenye product, nabonyeza kwenye add product. Hapa kwenye add product kuna vipengele kama 4 vya kujaza vya muhimu. Hapo utajaza jina la bidhaa. Hapa kwa mfano nauza labda ni biskuti. Nauza biskuti, lakini hapa nitaweka SKU. Hapa SKU ni ile barcode ambayo inapatikana kwenye biskuti. Unaweza kaiandika ukiwa na ile gun kwa ajili ya kufanya scanning. Ukiscan itakuja kujiandika yenyewe automatic hapa. Alafu hapa nitakuja nachagua hizi bidhaa ninazihesabu in terms of pieces. Kama kuna bidhaa unaziuza unazihesabu in terms of liter, kilogram, utachagua hapa kwenye units. Hizi biskuti ziko in terms of unit. Nitakuja kwenye business location. Kama una maduka zaidi ya moja, actually mfumo wetu una support, unachagua duka hilo ambalo unaliwekea hii bidhaa ni duka gani. Kama una 4 yatakuwa yamejiarrange hapa, na utachagua duka ambalo unataka kufanya hivyo. Baada ya hapo utashuka chini, kuna sehemu hii ya kijani ambapo hapa mwanzoni kumeandikwa default purchasing price, ambapo utaiandika hapa mwanzoni kwa kibox cha kwanza. Halafu default selling price utaiandika hapa. Hapa default purchase price ni bidhaa hiyo nainunua shilingi ngapi. Labda ninainunua 500, mimi ni 500, lakini mimi ninaiuza shilingi 1200 hapa 1200. Alafu baada ya hapo ninakuwa nimeshajaza details za msingi, na kuja ku save and add opening stock. Nina save na kuingiza kianzio cha stock nilionayo kwenye duka langu. So ninabonyeza hapa. Nikibonyeza hapa video yetu itafunguka, mfumo wetu utafunguka vizuri. So hapa nitaingiza idadi hizo biskuti ndizo nazo, labda ninazo 120. Baada ya hapo nita save. Baada ya hapo nita save. Hiyo ndio namna ya kuingiza bidhaa. Nikisha save, hii bidhaa itaenda kujiingiza moja kwa moja kwenye idadi ya bidhaa zetu ambazo ziko kwenye mfumo. Nikija hapa, nikirudi kwenye list of product hapa, nitaikuta hii biskuti ninainunua shilingi 500, lakini mimi ninauza shilingi 1200 na current stock ziko 120. Hiyo ndio namna ya kuingiza bidhaa. So ukitaka kujifunza zaidi, rudia huo mchakato ambao nimeufanya hapo. Utakusaidia kufahamu namna ya kuingiza bidhaa kwenye mfumo. Namna nyingine ya mwisho ambayo leo nitaizungumzia hapa ni namna ya kuingiza mzigo ambao tayari bidhaa zake tushaziingiza kwenye mzigo. Unakuja kwenye kupurchase kama unavyofanya dukani tu, kwamba unaenda kununua mzigo ambao umeisha na unakuwa unaufahamu. So kwenye mfumo wetu, kama huo mzigo tayari ushauingiza, hautafanya tena kama ambavyo nimefanya mwanzoni hapa kwenye kuingiza moja moja. Badala yake utakuja hii sehemu ambayo imeandikwa purchase, utabonyeza add purchase. Ukishabonyeza add purchase, utachagua supplier ambapo umenunua mzigo. Let's say kwamba hapa mimi huu mzigo nimeununua kwa ndugu, individual person, labda kwa ndugu anaitwa Juma. Alafu namba yake ya simu 0769195902. Save hapa, ambayo ni namba yetu actually ya ofisini. Kwa kama utapiga kwa ajili ya kupata usaidizi utapokewa. So baada ya kumuingiza hiyo supplier, ukisha save details zake hapo zitajisave. Utakapokuja kuingiza mara ya pili huo mzigo, hautaandika tena jina Juma, litakuwa tayari lisha save kwenye mzigo. Uzuri wa hii kuandika jina la supplier unakusaidia kufahamu kwamba ni mzigo wako umeuchukulia kwa nani,
na gharama gani ambazo umespendi huko. Lakini pia kwenye video zijazo nitaonyesha, inakusaidia pia kufahamu ni supplier yupi ambaye umechukua kwake mzigo lakini hujamalizia kumlipa fedha, kama kuna utaratibu wa kuchukua mzigo kwa mkopo. So baada ya kujaza hapo utajaza huo mzigo umechukua lini. Unaweza kurudi nyuma ukaandika huo mzigo umechukua lini, lakini hapa utakuja purchase status, huo mzigo ni received, kwamba uko dukani tayari. Alafu baada ya hapo utaanza kuandika jina husika la bidhaa hapa ambalo unaingiza huo mzigo. Lakini pia hapa kuna advantage, kama una barcode scanner unaweza kuwa una scan unaingiza. Kwa mfano niliandika biskuti, hauwezi kuingiza kitu ambacho hakipo. Labda kwa mfano niliandika homepage, ile bidhaa yetu ilikuwa inaitwa homepage. Utaona baada ya kuandika hapo itakuja kujionyesha hapa homepage. Utaandika idadi ambazo umenunua, lakini umenunua shilingi ngapi, lakini wewe unauza shilingi ngapi, kama price itakuwa imebadilika au la. So kwa mfano kama mimi nimenunua 15, 14, itaniambia kwamba kwenye hizo 14 kutokea kwenye engo ya bei ya kununulia, basi nitakuwa nimelipa shilingi 19,196. So utajaza bidhaa zako zote hapa ambazo ziko kwenye mfumo. Kama haiko kwenye mfumo, unaweza ukaiadi hapa add new product, na interface ambayo itaonekana interface ile ambayo kule ambako tumejaza zile details zetu kwa wakati tunaingiza mzigo mara ya kwanza, product, unit, alafu utachagua jina, alafu utachagua bidhaa hii unaiuza unainunua shilingi ngapi, unaiuza shilingi ngapi, utasave. Ukisave itakuja kujiadi hapa kwenye interface ambapo utaadi hizo details kwa maana ya quantity ni ngapi. Baada ya kujaza, unashuka chini kabisa mwa mfumo wetu, kuna sehemu imeandikwa add payment, na hapa ni kiasi kitakachoonekana hapa ni kiasi ambacho tunatarajia ndicho kiasi ambacho utakuwa umekilipa wakati unanunua huo mzigo. Kwa ajili ya keep kumbukumbu, kama umelipa kiasi pungufu unaweza kaandika, labda kwa mfano huo mzigo huyo ndugu ambako nimenunua nimemlipa 100,000. Mfumo utakwambia umebakia unadaiwa 96,000. So kisave hii itakuonyesha namna ambavyo inaonekana kwamba kuna kiasi bado kimepelea kulipwa. Kwenye video zijazo nitaelekeza pia hiyo. Lakini kama umelipa kiasi chote, andika 196,000, 196,000. Mfumo utaandika 00 196,000, 196,000. Mfumo utaandika 196,000, sorry, 196,000, 123. Mfumo utaleta 00. Baada ya kusave utasave. So hiki kiasi ambacho umekiandika hapa kitaenda kujiadi kwenye stock, kwenye bidhaa husika ambazo utakuwa umeziselect hapa. So hiyo ndio namna rahisi ya 1 kuuza, 2 kuingiza mzigo, 3 kununua mzigo kuingiza kwenye stock yetu. Asante. Karibu Swahili Duka.